Unajua naweza nipe hii pesa niweke kwa mfuko. Si ndio? Lakini nimekumbuka wa mama zangu. Nilitembea ndani mwao nikisema mama ndakuja tusaidiane shida ya mikanda, si ndio? Mimi nimetembea na kitu kidogo hapa. Ndawapatia. Na nikikupea kuhu usiweke kwa biashara zingine, uweke kwa biashara yako yenye nakuletea kila siku. Nataka hiyo mkanda tukikupatia pesa yenye tutakupatia iende kusaidie. Si ndio? Tena utaitana sisi zote kwa hiyo mikanda. Kila mtu alete report. Ameongeza pesa ngapi? Tumuongezee. Si ndio? Mwenye atakuwa amefanya vizuri, Mheshimiwa Grace amesema hapa, tunamuongezee. Tumeona mwanasiasa mwingine ambaye alikuwa anang'ang'ania kiti ya ugavana akitembea hii kaunti ya Bungoma. Akikashifu viongozi ambao tumechagua na wako mbele. Hao viongozi hawakujiweka mbele wenyewe. Ni Mungu ndiye aliwekea nini? Mkono. Na tunasema hivi, mheshimiwa mahali ulipo, wacha sisi tufanyie watu ya Bungoma nini? Kazi. Ile wakati mwingine, regime iliyopita, tulikuwa na kelele mingi kaunti yetu ya Bungoma. Mara hii tuna amani. Mheshimiwa Governor Lusaka ambaye ako, tukiseme sana kitu anatenda. Mheshimiwa Moses Masika mahali ulipo, kaa kitete ukijua vijana wako wapi? Nyuma. Na hatutaruhusu kiongozi yoyote. Hatutaruhusu kiongozi yoyote. Atusi kiongozi ambaye tuko naye. Na mwezi na basari. Ewanu wabe ebweni wakiruwa toka mbele wengine wafanya nini? Hala. Nataka kushukuru the High Court of Kenya kwa kususpend ile kazeti notice ambayo serikali ilikuwa imetoa kwa Kenya. Ati wamepandisha gharama ya kupata marriage certificate. Wamepandisha. Kama umepoteza ID lazima ulipe 2000. Watoto lazima walipe 1000 ndio wapate ID. Mawaziri wenye rais wetu ameka kwa ofisi. Wasimislead rais wetu. Wakenya wanaumia. Wakenya wanataka watoe wapi pesa tena ya kulipia vitu ndogo ndogo za chini. Viongozi wetu wenye wako kwa national government, akiwemo speaker wetu wa national Moses Masika Wetangula, na wabunge wetu wote wenye wanakaa kwa bunge kuu, wasiache wa Kenya waumie. Wakati tulienda campaign, wakati tulikuwa na campaign ya serikali yetu, tuliahidi watu ya kwamba cost of living itaenda chini. Lakini vile saa hii naona wananchi wanalia, cost of living imeenda juu. Kwa hivyo naomba serikali ya kwamba iregeze vitu vingine.